sigarete gaya torane hamwe nawe na hivyo tuwe na wetekio. Tunaamini ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa jamhuri ya Kenya atakuwa ni nani? Raila Amolo Odinga wakiwa na nani? Martha Wangare. Situpigie Mungu makofi basi. Na kwa sababu ya wakati tuenado aigemu na mbago dhia ya Korea Kagema. Na itorero the 5th ni ya kinyete Kagema. Na notu eshoka nigeto dhia ginya Korea Moby Grounds. Todo mudenya wao mude tugire Muranga yokoro e blue. Neguo? Ndiyo we shake wajue tuko. Na totie tigagera. Na totie dagerio guo ya. Karatiguo? Kwa guo neguo daga recognize our leaders who are here today. Na todo tuena leadership ya county niyo tukwa bako recognize. Mato geidhie, neguwa maha otego dhie, mato togragie kore, dhio totigo tokere kereria, kuma une toko nyitane nao. Kwa wadaga MCA or the megoko, marogame, I just want to recognize you. Ah, mwuri ya igie, natodo mwuri, mahore iro iro ega. Nemo koje tekeria, nemo kugare tuwa badae, neguwa tuwore the leadership ya county, dhina abrenon, neguwa recognize one, each one of you by name. And we respect you, asanteni vile mumekuja. Tuwapigie makofi, tena. MP wa woko agwa gaitago wa shige na shage waga ni areka atia ati shige ni areka atia areda ke hedewe geta atuwe nile waga neki edaga hii noro unyarogi areda ku watu wa maragwa mpo wacha nisikia nduru za chwege ni areda. Asante, asante sana. Chaga utatusalimia, lakini kwa sababu ya wakati, wadagogo kurecognize. Tuena different categories na nego recognize. Adorea moke teatumia, aikudi gorani. Na neguwa moke maareria, county leadership, mamenya muraareria. Tuena iretu, aito anini. Area makinyo ketie makinya, na marauga mudhe nyomo naone makoro haria madha wakari wakari wakari.